tuko hapa na Gaucho, anaenda kutupea za ndani. Karibu sana Gaucho. Okay, mimi si za ndani, mimi si mtu wa kiki. Kiki ndio za ndani wa kina Lebo Balebo. Yaani mimi ni politician na mimi ni kiongozi. Iko issue ambayo sasa hivi nimeniambia kwamba hii mambo ya Ocas ya Governor Sakanja. Mimi si supporter wa Sakanja. Hatuko rafiki na Sakanja. But mimi upande yangu amefanya jambo mzuri. Kwa sababu Nairobi County lazima ikuwe na orders. Unajua hata kama mtu mumutaki, iko mali pengine unaangalia, iko mtu ambayo analipa rate, analipa rent. Alafu mtu mwingine anakuja na majority wale wanafanya hooking hapa. Wengi wao wanatoka huko Kiambu, wengine wanatoka Thika. Kwani huko kuna county? County Nairobi ndio lazima utandike kila kitu kwa mlango. Muhindi anauza ndani analipa rent, wewe mtu unauza nini ya wanawake ndani ama ya wanaume ndani, alafu mtu mwingine ameandika kwa mlango yako. Mimi nimesema ya kwamba Sakanja amefanya mambo mzuri, lazima Nairobi kuwe na order. Vile NMS ule General Lumbadi wakati alitoka aliwacha kama Nairobi iko na order, Nairobi ilikuwa safi. Lakini sasa hivi Nairobi ukienda huko chini unanyongwa juu kila mahali ni container na maduka. Unaona? So mimi nasema bado Sakanja nafaa aende kwa hii mambo za kila mahali watu wameka container. Na najua wale wanaweka hizo container ni watu wamepata authority kutoka kwa Gachagua. My friend, Nairobi haiwezi ongozwa kama Ushago. At Nairobi na Kisumu inakuwa safi kuliko Nairobi County. At Sakanja kae tu kwa sababu unataka kufurahisha voters. Hapana, lazima Nairobi kuwe voters. Mkuchagua mtu, mumweke masharti asiweke Nairobi kuwe in orders kwa ambao nyinyi ndio mko na kura. Hao watu wote Sakanja ni watu wanatoka huko Kiambu, Nyeri nini iko na county, waende watandike hizo mamaski zao, hizo dawa za mende, waende wauze huko. So mimi upande yangu na support Sakanja kwa hii mambo, lakini mimi sio mtu wangu, but lazima Nairobi kuwe na order. Lazima Nairobi ikuwe kama capital city, na isikuwe ya kwamba anafanya hii kitu kwa sababu wamesikia king mwingine anakuja hapa. Ndiyo anafanya hizo vitu, eti juu King ametoa pesa, eti sasa ndiyo onyesha kwamba Nairobi ni safi. Wekue hata King akikuja hapa akirudi, Nairobi kuwe safi na ikuwe na order. Hata kama Ocas wanauza, wakuwe na order. Wasiuze tu ni kama wako Kikomba. Mtu akitaka kuweka Nairobi County kama Kikomba, aende huko chini, aende Bama, aende Budhurwa, auze vitu zake. Si kila mahali, eti mtu akisema, eti Sakanja amefanya mbaya, Sakanja amefanya mbaya. Mimi upande yangu, mimi simpendi. Sijawahi mpenda jusi mrembo, lakini mali amefanya lazima tusupport. Mambo ingine, kwa history ya Meru, hii mama ambayo mama wetu Kawira Mwangaza, ni kitu fani, eti wanaume wote wa Meru wameungana wanapiga mwanaume. Na that's why kumbe niliambiwa ya kwamba wa Meru wajui kushughulikia wanawake. Kumbe ni wanaume wanakunga fake, kwa sababu wanaume wanajua kushughulikia wanawake. Wawezi unga eti wajaluo waluo ya Kisii eti wamekaa mahali kwa corridor wanachorea mama. Kama unataka kujua Meru wanaume wanakunga kuangi akili mzuri, wengi wao wanakunga abnormal. Uwezi kaa juu unatoka nje eti mnapiga mama kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwani wamama wangapi wanakuwa nini? Eti Meru ndio hawezi kuwa na mama kiongozi. Na hiyo kitu mimi na appeal kwa wamama wa Meru ya kwamba sasa zile huko Kawira Mwangaza napigwa, inamaanisha wa Meru wako tu na haja umwapikie, mwasugulikie usiku, mwanini, lakini kwa mambo ya uongozi wataki nyinyi. Kama wa Kisii ndio wapendi uongozi ya wanawake na wanachagua women rep. Eti wa Meru, eti jamaa mwingine hapa minister wa agriculture anaitwa nani? Linturi. Hizi hesabu zote ni Linturi. Ndio anapiga hesabu, anaona huyu mama designer anafanya huko Meru. Akikaa miaka 5 bila kusumbuliwa, huyu mama kumtoa 2027 itakuwa ngumu. Hasa wote wamesanyana kwa corridor, wamesanyana kwa base, wamesanyana wanaume wakubwa, eti wamekaa tu, eti wakiamuka asubuhi ni mama. Wakiamuka asubuhi ni mama. Na that's why wanaume Meru wa Meru, na ni mbaya kutumia hii lugha. Wanaume wengi wa Meru hata usiku wajuangi kutombana, kwa sababu uwezi mtu anajua kutombana, hawezi kushughulika na mama, uwezi kushughulika ukisumbua mama. Unaona? So mimi nasema wacheni mama Kawira Mwangaza afanye kazi. Na mimi na appeal kwa Senate. Senate hapa ndio mtakuja kuonyesha watu ya kwamba mnaweza simama na wamama. Watu walibadilisha constitution wakasema lazima waweke third nini ya gender rule ya wanawake. Kwani hapa Meru ndio wapi ndio watu wanawake waweze kuongoza? Huyu mama amekosa nini? Huyu mama anaenda anapeana ng'ombe. Anaenda kwa wakulima, ana reach watu direct. Eti wanasema tu mama amefanya mbaya, huyu mama kuna corruption. Sisi tuko na Gladys Wanga. Atumsumbui, anaweza kuwa na weakness yake.
Unaona? Au msumbui eti hapa tu peke yake ni nasumbui. Kwani iko mwizi kuliko anwa iguru? Na ndio hakuna ukikuwa msumbui. Eti wameru hapa ndio kila siku. Eti wakina nani, linturi, nani, wanaume wanono. Wengine wakunini, wengine unakaba time, wanasumbua mama. My friend. Kwani hao ni watu aina gani shwali? Eh? Mimi nasema wa Kenya wasimame na huyo mama. Wa Kenya wasimame na huyo mama. Na wameru wa mama, musimame na huyo mama. Na mimi sijai kubaliana na ule mkisi anaosha nini, anaosha maiti huko iweza naitwa mchoi. Lakini this time round nili agree na yeye kwa sababu huwezi kuwa eti hao watu wanaume wote wanapiga mama. Nakubaliana pia na ule Ghetto Waiguru na nakubaliana na kina Agnan Waiguru kwa kusupport huyo mama. Na mimi nasema Kenya Kwanza government, simameni na mama. Na simameni na huyo mama. Wewe mwezi wacha huyo mama itanapigwa eti mama mmoja ndio watu wamekaa chini. Ma MCs wote eti wanataka huyu mama walipe 3 million ndio wasimvote. Hata ngewapea 500,000 kila mtu. My friend, tupige hesabu ni watu 40. Kama ni 2 million ingefika around 100 and something million. Hiyo pesa kesho wangesema ya kwamba aliiba hiyo pesa. Unaona? So mimi nasema na naambia watu ya kwamba wanaomba wa mama wa Meru, simameni na Kawira Mwangaza. Na hao wanaume wa Meru mmeonyesha akili yenu ni ndogo sana kwa Kenya. Muko na akili ya ujinga. Muko na akili imejaa mavi. Amwezi kuwa wanaume wakubwa. Fesini wanaume wengine. Mwache kusumbweni huu mama. Kwani hao watu wote huu mama ndio mnaona? Kama mnataka kuimpeach mama, kwanzini kujeni hapa muimpeach William Ruto kwa sababu yeye pia kazi imemshinda. Unaona? Mwezi kuja timu mnashughulika na mama na hapa Kenya watu wanaumia njaa, watu hawana school fee, mama wetu wanahangaika. Eti mama mmoja ni mnaona inafanya corruption. Eti jua sikizi wa makatelo watano wa sita wa Meru. Mimi nasema ya kwamba wa Kenya wanaombea huyo mama na wa Meru wa mama simameni na huyo mama. Na mimi najua huyo mama Mwenyezi Mungu atamsaidia pale kwa Senate. Hakuna mali ataenda. Wacha wamtoe huko. Nimeona wengine wamemlinganisha na ule former Man City player anitoka alikuwa anaitwa Barotelli. Eti ana beef kama mimi nasema wa Kenya wasimame na huyo mama. Na naambia wa Meru shughulikeni na nini wanaume. Wa mama wanashughulikiwa usiku na mchana na njia nyingine. Si eti hii mambo yenu ya kuita eti nyinyi wote eti kumkiamuka asubuhi hao watu wao wanapiga mama. Mkienda wapi wanapiga mama? Mimi nasimama na huyo mama na mimi si Meru. Iko maneno.